Wakazi wa eneo la Ukambani wana kila sababu za kutabasamu baada ya wizara ya maji kubaliana na mkandarasi atakayesimamia shughuli nzima ya ujenzi wa bwawa la maji la Thwaki. Bwawa hili ambalo wadadisi wamesema kuwa litakuwa miongoni mwa mabwawa makubwa zaidi Afrika ya Mashariki linategemewa kubadili mkondo wa kaunti za Makueni, Kitui pamoja na Machakos katika sekta ya kilimo na maji. Waziri wa maji Eugene Omalwa akisema kuwa mradi huu unalenga unyunyuzaji wa maji kwa zaidi ya mashamba ya ekari 1000 na kuimarisha maisha ya watu zaidi ya milioni 1.3. And we'll have the component of water supply, component of irrigation and component of hydropower. About 20 megawatts will be generated from this. Apart from water harvesting, as I said, we are targeting the irrigation potential in this country. Bali na kuhifadhi maji yatakayotumika kwa ukulima, bwawa la Thwaki litakuwa na mradi spesheli wa kuwasambazia wakaazi maji safi ya kunywa. We also are happy that you have given us this undertaking that 80% of labor that is going to be working in this dam will be local. We are again very happy that our people are going to get some work to do. On behalf of the members of parliament, I really want to thank you for the effort you have made since you became a minister, and also want to thank the Honorable Charity Ngilu, because when she was a minister of water, she's the one who pioneered this project during the time of President Kibaki. Tayari shilingi bilioni 3.5 zimetumika kuwafidia wakazi walioko katika eneo la mradi. Eneo la Ukambani limekumbwa na kero ya ukame kwa miaka na mikaka, huku wenyeji wakiomba serikali kuhakikisha kuwa mradi huu umekamilika haraka iwezekanavyo. Majanga Michael, Citizen, Nipashe.